basi simu yetu nakwambia mobile network not available. Kaja ukaswipe juu na kuta emergency call. Yaani hata ukitaka kufanya kitu chochote not registered on network. So kulifix tatizo kwenye Samsung tuko na simu yetu, ukigeuza ukiangalia juu unaweza kusema iko sawa. Hapo tukienda tukifungua hizo nati zetu hapo. So baada ya kufungua hapo na kuna network cable hapa ipo. Nitafungua na juu huko. Muda mwingine inaweza ikawepo hiyo network cable lakini ikawa imekatwa. So tutaenda kuonyesha kwa kujump wire. Naona huku na huku haina. So tutaenda kuchoma hapo. Kwenye yaka katikati unaweza kuweka waya au ukachoma waya kutoka hapa kuleta moja kwa moja hapa. Tutachukua waya yetu ambayo tutatumia kwa ajili ya kujump. So tutaenda kuchoma hapo. Na kutumia choma. So tutaenda kuweka kepi ya nyuma hapo na network area hizi. Taibana hapo. Nitabana na juu hapo ili tuiangalie kama imekubali au la. Kiangalia hapo Tigo na Airtel zimesoma. Utaswipe. Utakuja chini hapo imeandika Tigo na Airtel. Tumenya kupiga. Inaongea. So shida inakuwa imeisha hapo. Naweza tukabadilisha hata line. Tukapiga. Ule ujumbe wa not registered to network unakuwa umeisha. Asante kwa kuwa nasi. TNDZ College. The more you watch, the more gain. Subscribe sasa uwe kwanza kupata video zetu.